Moto kazi nezichika cha mambe zitongo zidua unakula lelo zikole duwe jiri guanga liwa mune kampuni ya impalo kufesa South Africa hirenge chungi cha UPDF cha moye mulifutifuti motorized infantry ya chifunanzibwa kumotoki nwanyi mjiri UPDF chichumi mtuwe mkukule moto kazi no uwe togiri ya emoto katano zezaka kule wa iranga mamba zunezikadi za kuda mkuzimbibwa mkukula enongo use nga mwe brigade subira ukukula moto kazi nyoke suka makumi ya tano haba kungu wa UPDF haba kuntiku sako mnyoka ministry vyo kwerinda jeno jiji yodo unakolewa wadi mungambi ya maji ima gabaga mkutongo za emoto keno nga basi sekula mbili bitendira ejiti wa mkule emoto keno wabade ayogiri ya kumukulu kukutongo za mamba kuli ya kamunye impala lefnan jeno jilo mategezani chirunje guanga nga Uganda kukuli iliwe kula insa kubanga chino chike keleza konsimbi esande buzebu na ira we also see this as a contribution towards a young defense industry sector in this part of Africa currently there's a defense industry sector in South Africa Jeno odongo asime nyu PDF lokutani kokole motoka inwanye era kwa tunasubiza nga government kwegendo kungere PDF amanye mukukole byo kulwanyisa I'd like to take this opportunity to thank the army leadership for the concept of being self reliant and to some extent independent whereas from the outside it would look like a replica of the Mamba indeed as The technical specifications which the Commander Land Forces has indicated, this is a completely new animal responsive to our requirements in the field. Ye omudumizi wejiri ukutaka menje jino David Mohoza ategeza ya moto kazino Bama la doko zigeza mtu olesa usuda ni wachisula Tisikola bulonje Bidi ziziba demu mtari mu Sudan Aya ziko ze bulonje tizina vizipu It has passed the test. Umanite wali chigeza bulonjinga utaru renyini Minister Odonga kule menumba jeno Mu UPDF ni wafuga moto kazini nwanyoka kasama nyigazo Rubega Ivan, ya kusaki degulia ino kwa Bukedde TV1.